Sasa pointi yangu ya somo hili ni nini? Pointi yangu ni kwamba kama wewe ulikuwa kwenye mazingira magumu na sasa umemjua Mungu, usiwafanye na watoto wako nao wakulia malezi kama yale. Wewe ulihangaika, wewe uliteseka, wewe uliishi maisha magumu, ashukuriwe Mungu. Vitoto vinazaliwa, wewe unamjua Mungu. Sasa vitoto vinazaliwa kutoka kwako, wewe unaijua Biblia, unajua maombi, unajua na pepo ni nini, mizimu ni nini, nguvu za giza ni nini. Na hapa Mungu wetu abarikiwe kwa sababu tunapata masomo ya kila namna. Kweli kabisa wana Kariakoo. Ndio maana siku moja nilisema kama unahudhuria Morning Glory hapa na maisha yako hayajabadilika, itakuwa sasa sikio la kufa haliwezi kusikia dawa. Kwa sababu unajua kuna madhabahu zingine watu wanakuwa na kwashakoo ya kiroho, kwa sababu wanakula chakula kile kile kutoka Januari mpaka Disemba. Yaani mpishi ni yule yule, mapishi ni yale yale, paka wanafika mahali kama ni ugali ni ugali kutoka Januari mpaka Disemba, kama ni wali ni wali kutoka Januari mpaka Disemba. Maana mhubiri ni huyo huyo, madhabahu ni yake, hataki kuona mtu anaingia hapo. Lakini baba yetu anatupa diet ya msosi kila wakati. Mnakula mihogo, hamujamaliza, yamekuja mahindi ya kuchoma. Hamujamaliza, imekuja pilau. Hamujamaliza, umekuja ugali. Hamujamaliza, imekuja hiki. Yani analeta msosi. Mwangalie jirani yako, mwambie kama na kwa shako kapime minyoo. Ndio, kama na kwa shako ya kiroho ukapimeni minyoo ya kiroho. Kuna inanyonya chakula chako. Unashindwaje kunenepa kwa misosi kama hii? Unashindwaje kunenepa kiroho? Tuna wahudumu wazuri wanaoandaa chakula msosi, praise. Wanatuandalia, wanatupa vitu vinatupa appetite. Unajua hapa hata kama ulikuwa hujajiandaa vizuri, praise, wakimaliza kuimba ujumbe tayari. Alafu bado mtu awe hapa, uwe hapa, hujui kuomba, hujui kusoma Biblia, hujui kuabudu, hujui chochote. Hiyo sasa itakuwa ni habari nyingine. Hiyo kwa kweli itakuwa nyingine. Mwambie jirani yako hiyo itakuwa habari nyingine sasa. Hiyo sasa itakuwa habari nyingine. Yaani utataka kutengeneza historia nyingine kama ile ambayo ilitengenezwa mwanzoni, kwamba shetani alianza kuwa muovu akiwa mbele za Mungu. Hiyo nayo ni habari nyingine eti eh. Yaani unakuwa muovu ukiwa kwenye kiti cha enzi. Hiyo nayo ni habari nyingine eti. Yaani shetani anaamua kuwa mwasi, muovu, mtenda dhambi akiwa kwenye kiti cha hivi. Angekuwa kama sisi tulio mbali na Mungu tunamtafuta kwa imani, angekuwaje? Yuko hapo live na Mungu, bado anakosea. Sasa angekuwa kama sisi ambao tumepakana na majirani waovu, sio wafanya biashara waovu, kila kona waovu, paka konda, mnaanza na matusi mnashuka nayo. Paka na, ndio mazingira tunayoishi. Lakini bado tunajitahidi kwa watakatifu. Sasa shetani mbele za Mungu mwenyewe. Hiyo nayo ni habari nyingine eti. Sasa na wewe utakuwa umetengeneza habari nyingine mpya, kwamba uko kwenye kisima cha mahubiri, cha mafundisho, cha maombi, cha watu kuabudu, alafu bado hakuna mabadiliko. Mwambie jirani yako hiyo nayo itakuwa mpya eh. Haleluya. Unajua inachekesha kumkuta mtu yuko mtoni alafu mchafu. Yupo mtoni alafu mchafu. Wenzake wanatoka mbali, wanaoga, wanatakata, yeye yuko hapo. Ndio maana nisema siku moja kuna watu wako mbali. Wanasikiliza tu kupitia YouTube, wanasikiliza kupitia mabando yao, wanabadilika kiroho. Alafu wewe hutumii bando, uko hapa live. Alafu kusitokee mabadiliko. Kwa hiyo pointi yangu ni nini ambayo tutaendelea nayo kesho? Pointi yangu ni kwamba
Wewe ulikulia mazingira magumu, ebu warahisishie watoto wako maisha ya kiroho, kwa sababu wako mikononi mwa mtu ambaye anauelewa wa mambo ya kiroho. Wewe unauelewa mpana, umefundishwa, umefunguliwa, fahamu zako zimefunguliwa. Tunataraji kuona watoto wako wanaokuwa katika Bwana wenye roho ya Mungu ndani, maana vimezaliwa na mtu mwenye roho ya Mungu ndani, vinalelewa na mwana maombi, vinalelewa na mwana morning glory, vinalelewa na mtu ambaye amejaa neno. Tunataraji hilo neno utaliachilia kwa watoto wako, hayo maombi utaambukiza kwa watoto wako, ili baadaye yaje yaseme maneno kama aliyosema Paulo kwa Timotheo. Akamwambia Paulo, imani ulionayo si shangai, kwa sababu ilikuwepo na kwa bibi yako Sintike, akamwambukiza baba yako, na baba yako akakuambukiza na wewe. Leo umekuwa kifaa katika nyumba ya Bwana, hakijaota hivi hivi. Wako watu waliokimwagilia tangu zamani, wako watu ambao umezaliwa. Tunatamani kuwe na advantage ya mtoto kuzaliwa kwa mwana morning glory, vitoto vifike mahali viseme, na kushukuru Bwana kunitoa kwa baba huyu mwana morning glory. Nimejua maombi, nimejua neno, nimejua nini. Ni kwa sababu baba akifundishwa kule na sisi anakuja kutuambukiza. Vitoto vinakuwa kwenye mazingira rahisi kwa sababu vimerahisishiwa, vimezaliwa kwenye familia ya mtu mwenye akili ya kiroho.